kuanzia leo sihitaji msaada wote kutoka kwenu. Kwa hiyo umetufuta kazi? Sijasema hivyo. Unaweza fanya kazi mahali popote mnapotaka lakini sio hapa kwa. Lakini na mna bahati sana. Ningewafuta bila kuwapatia lolote. Na hakuna mali mngenipeleka. Unajiona umekuja bali sio? Unaweza toka na urudi na bado utawale ndani ya nyumba. Don't you even dare. Hakuna mtu atamgusa Sabina. And I repeat, nobody. Sijui nimalize. Kwa nini? Kwa nini nimemfanya nini mpaka nitume nikumalize? Nothing. Nilimtrata, nilimwambia najua kila kitu anachokifanya chenye cheza kumuingiza jela. Amekutuma. Relax Ruby. Relax. Relax mama. Nilikuwa nakuangalia tu ile wakati ule. Nilikuwa najifanya kungingingi na yule mjamaa. Na nilikuwa najua jamaa alikuwa mfake. Sasa angalia sasa yeye yupo kwa kashuma barii peke yake. Sikiza. Yeye sasa yeye yupo. Unaje mimi na yeye mimi. Kai. Niko hapa kikazi. Lakini si kuja kushikana shikana hapa. Umetaka kumuatasha. Nimekupa baraka zangu na mikono miwili. Mom, who are these people and what are they doing in our home? Relax, honey. Excuse me? Mbona unaongea na kelele kama ambaye uko kwenye nyumba ya mnada? Umesikia ninachotafuta? Jafar! Yuko wapi? Hebu muite. Wakisema dunia ni duara, ndio ishazunguka hivi. Huyu ni nyoka kabisa. Amechukua pesa kwa Georgina. Kumbe ni mwizi pia mabwana. And listen to me carefully. Sitajirudia tena. Who are you? Oh. Excuse my manners. Mimi ni mke wa Jafar. Na yule unayemuona pale anaitwa Amelia, mtoto wa Jafar.